Mimi sina ubaya na mtu yoyote, sina ubaya na jirani yoyote. Na sasa mtu akianza kunitarget saa hii, mimi sijasimama kiti cha useneta. Mimi ni supporter tu wa chama changu ambacho kilinipatia nomination. Na nina support nikisanya kura kwa ajili ya Wafula Wakoli. Sasa kama wanaweza nifanya mimi hivi, mjane, mwenye huna chochote, niko peke yangu kwa hii nyumba nimelala, wananifanyia kitendo kama hiki. Na wakipata sasa mwenye amesimama kura watafanya na mtendo cha kisiasa, kwa sababu mimi sina uhasama na mtu yoyote ambaye ni jirani yangu mwenye anaweza nifanyia hivyo. Hiki ni kitendo cha kisiasa and yani ninakikataa kwa kila jambo. Na mwanasiasa mwenye anafikiria mimi ni tisho kwake, mimi sijasimama kiti cha useneta. Mimi na support tu Wafula Wakoli kwa sababu ni chama changu cha Ford Kenya. Na mtu hata nitisha kuniintimidate ili niwache kufanya kazi yangu ya chama changu. Naambia vyombo vya usalama, nataka kushukuru OCS. Amepata tu ujumbe haraka na akakimbia hapa na akanipatia security vizuri. Na lakini nataka kusema, kura hii, tunataka kura ya amani. Wawache watu wachague mtu wanataka. Hakuna mtu atalazimisha mtu na intimidation. Naomba serikali iweze kufanya security kwa tight. And especially to women leaders, we should not be intimidated. A woman can also be a leader. And let if a woman has the ambition of being a leader, apewe nafasi ya kuwa na leader, kufanya leadership. Hapana kukua intimidated kila wakati na wanaume. Tumekuwa na